njia ya kipekee nikaribishe aliyekuwa gavana wa Busia na Mheshimiwa Rais, unajua mimi na gavana Ojaamong tulikuwa tumewania kiti ya ubunge kwa ile siasa ambayo ilikuwa ya 2022. Lakini kwa sasa sisi ni marafiki and we are on a mission. Nashukuru sana gavana aliyekuwa gavana zungumza nao. Asante sana mbunge wetu. Your Excellency the President, all dignitaries present, my bishops, na Wakristo kwa jumla, hamjambo. Ndio Ruto was a president. Nilisema tupige kom. Yote kom. Tumepiga bautan. Kwa hivyo na minyekso na mera ita meje. Right nyana? Sasa, Your Excellency, hawa watu ni watu wako sasa. Sio kama wakati ile ingine. Hata siku hizi, wanasiasa wakikuja hapa, hakuna mtu anakutusi. Hata kutaja jina yako. Because we have told our people, lazima waingie mahali wafanya nini? Huko. Kwa hivyo, I'm your foot soldier hapa. Ukumbuke tu ujue vile ulikuwa unanipigianga simu usiku saa zingine, mimi niko hapa. Wacha nipambane na hii watu. Nikishikana na kina babu, hata wengine wote watakuja. Watakuja. Kwa hivyo, mine is just to welcome you here and say that we are going to work very closely. Na wati yangu, tuingie kwa serikali. Juzi nilikuwa nasikia wengine, wanaomba mtu wa mpizani sijui kaunti. Wanaomba daraja, nikasema wewe kweli umeenda university Kenya? Unauliza mmoja upinzani na kupatia kaunti? Na Mheshimiwa Ruto ana wabunge wengi, ana senators wengi. The right person to ask singe huyo. Kwa hivyo we forgive you for going astray, lakini tukae na His Excellency the President. Asanteni sana, Mungu awabariki. Atame gavana hii, kenomati nyena, ekitoile mamkiture,